Hey, Brayo. Nini Brayo hii asubuhi? Choo yangu imekata kuflash. Ati Brayo nini yo? Choo. Imefanya nini? Hivi, kenda kuflash na kata. Wewe unatumia choo venye unatumia wasichana, si ndio? Iyo yako. Wewe kile kwanza tunafaa kuiflash. Juu imechoma fimbini. Kushinda hiyo umeweka kwa hiyo choo. Ndio maana unaongea choo kila wakati hapa kwa hiyo. Sasa si uniambie tuko tunatengeneza hiyo kila mtu anatengeneza. Si hakuna kitu na kuambia, enda huko venye umetoa hiyo mafi. Ujue when you die flashback into your stomach. Mafi yangu ama yako? Ni yangu. Lakini uwezi shindwa kuflash wasichana. Walete hiyo kisimamu yako hapo ndani. Ndio uflash ndani hiyo kitu yako. Hiyo unashindonga kweli. Lakini kinyesi yako imekushinda kuflash. Kasi yako wafa ni kuomba flash kwa madilani. Unaeka ndani zile kuvize kwa chafu za flash. Lakini uwezi flash mafi imedonga kwa matako yako. Tukuite Brayo the Flash. Eh? Ujulaji wa sana unawatumia nga venye unataka. Sasa hiyo choo pia, unatumia venye unataka. Wewe una flash maka mama yako mzazi Brayo unaibu. Kuna mbele na kapa na amani. Brayo sink, Brayo choo, Brayo. Kwa hiyo choo kuni ya sivya zizi. Wewe pekia kwa shoko mata kukubu wapa hizi flash yo. Kijana mdogo handsome na sidebags kama wewe. Uwezi nuwe tutichu wende na choo na jipanguza na box. Ama unachikunia, unatumia yo box ya yako kujipanguza na kiuno unatuma kwa choo. Inakata yako flash. Hapana, ni vile... Yani yo kiuno yako ndogo kama sindano. Inatua mafi kubwa yenye ukikunia yezi flashika. Sasa umeenda kwa team B sasa baba Nyanduse. Team B nye gani? Sasa kenza kusema story za matrapa size. Sasa baba Nyanduse unaanza kusema ayo atisijui kiuno yangu ndoga. Brayo! Yani wewe ni kukula wasichana na kukunia kwa hiyo choo. Sasa baba Nyanduse ningekunia kwa gani ningekuja kwa yako? Brayo, kila mtu ana kiuno hapa na hakuna mtu ameniita choo hivi imekataa kuflash. Hata kukula mapera na njugu na ino. Brayo, you play? Sweet no. Flasher. Ule msanii ule wa wimbo za gospel ule anaimbanga flasha ni mkale na dark mare. Ule msanii yule si plamba sasa. Mimi ndio plamba Brayo. Mimi ndio plamba. Eh? Mimi ikuita kwangu na Brayo kama flash my pupu. But siwe ni caretaker. Yeah, na take care of my poop too. You too, poop take care of you. Kini baba Nyanduse si unajua wewe kazi yako ndo kucaretake vitu huko. Baba Nyanduse. Kuja nini unakuja ni kuclash sasa. Baba Nyanduse. Unakuja. Kuja hivyo hivyo. Niyo, kuja Brayo. Brayo, kuja. Energy Radio.